na mwili. Bebe. Chabaji. Naam. Warudi kita. Wana vipi mwanamu? Niambia. Fresh mwanamu. Mishu vipi? Fresh mambo ni. Kama hivu mwanamu. Uu, mbazamani mbatu uu. Nani? Uoge. Chateke uzi. Nina mipango mwanamu. Na mipango ya mana. Mishtuwe basi oge mwanamu. Mwalizi. Oya oji. Chenye baby wangu. Niko chenye baby wangu. Yo. Ha. Skill. Yeah. Ebu shusha base. Mana pichi ziko down. Tuende zetu base. Achezo kiki haziko down. Wafinye makodi paka vicha vende bounce. Hili biti li narusha base. Takuvisha clown. Nisha piga cha arusha blaze. Oya. Ziko down. Mana tempo ziko high. Mzuko okay. Base bro. As a well as gonna fly because of Baba Mesha bounce, kick is in the gonga. Oh, yeah. Oh, mwanangu. Aya. Mwanangu vipi? Makao. Mwanangu nakuwa njia kikiangu. Maisha mabovu mwanangu. Mwanangu ya ni kama hivi ya. Nisha toka lakini flesh ya nile hile. Ya ni metoka flesh. Mwanangu kikiangu ya. Pa. Maisha mabovu wa sana kula kula tu. Ya ila kwako hivi. Wegele tuzumu laptop ule manangu ule kesi ule laptop ule. Kwaza na mbaini sana laptop yangu. Misha waza na nae. Mbuna hali kuzingua. Kwa laptop yangu ule. Amedanja, mimi memdanjisha. Kuteza wazazi wetu maisha mabovu. Kwa hivu kama ina zingila ajabu ajabu. Usiyo bwana. Mtu wazi kwaza kaja katuzingua zingua. Tusimesha mabovu. Kani nyumi mapenda kuhishi na zingila haya. Sii tataka tuwe na mingi na sisi. Kwa hivu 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 k